Na mkaribu tena mtazamaji, mwendeshaji kipindi wako bado ni mimi Lofty Matambo na wageni wangu. Na kabla kuchukua maoni yako, najua uko tayari, umejipanga uko ange, wacha ni kupeleke katika la kujuzwa. Mwaka 1984 na kupeleka katika zile hatua zilizopigwa ili kuweza kupata haki za walemavu. Mwaka 1984 huduma za kutathmini elimu na rasilimali za walemavu zilianzishwa hapa Kenya ili kuweza kuangalia mambo yako vipi. Mwaka 1989 shirika la kitambo zaidi kuwashughulikia walemavu ama wanaoishi na ulemavu lilianzishwa, lilikuwa linaitwa Disabled Persons Organization, DPO. Iwapo huko unafahamu, mwaka 1993 mwanasheria mkuu Attorney General akaweza kuunda jopo la kuangalia haki za wanaoishi na ulemavu. Mwaka 2003 mambo yakaanza kujipa, kama wasemavyo Waswahili wa Mombasa. Sheria ya kitaifa ikathibitishwa ama ikaweza kupitishwa, sheria ile ya Persons with Disability Act, Mheshimiwa Wanyonya ameigusia hapa. Vile vile ni huo mwaka ambapo baraza la kitaifa la kushughulikia walemavu pia lilibuniwa mwaka 2003. Hewala, mwaka 2010 mambo yakang'aa zaidi, katiba ikaweza kuwatambua na kuweza kuwapatia nafasi kama tulivyosema, nafasi hizi 12 kwamba waweze kuingia katika uongozi, na vile vile mambo mengine yakaweza kupitishwa. Lakini cha kushangaza ama unachofaa kujua ni kwamba 10% ya Wakenya wanaishi na ulemavu. Hiyo ni kama 4.44 milioni hivi wa Kenya. 66% ya hao wanaoishi na ulemavu wako mashambani. Hiyo ni sawa na 66% wanaishi kule mashambani. Wengi sana hawa, ni kama 2.9 milioni ya walemavu wote. Kwa hivyo hawatambuliki, wanatesekea kule. 33.3% ya wanaoishi na ulemavu wameajiriwa, angalau walifanya fanya kidogo elimu wakapata kazi. 33% peke yake. Kwa hivyo ni kama thuluthi moja tu. La kunishtua zaidi hata mimi mwenyewe ni kwamba 67% ya wanaoishi na ulemavu ni maskini hohehahe. Hawana mbele wala nyuma. Mheshimiwa yuko hapa atakuwa anatuelezea kwa nini wamekubali kukaa mpaka takwimu zifike 70% ya wanaoishi na ulemavu kuwa wako hohehahe. Moja kwa moja wacha nichukue maoni ya jamaa zangu wako hapa. Ah, namna gani? Salama. Hebu tuambie jina lako, aitwa nani na unatoka mtaa gani? Mimi naitwa Juma, ambaye alikuwa former councillor kutoka kule Kisii. Nilichaguliwa kama councillor kutoka Kisii Nyamira. Nitakushikia mikrofoni alafu uchape kabisa mambo ya ukansela. Twende kazi. Nyamira. Vile vile nimekuja hapa Nairobi kule Chester. Naam. Maana pia nataka kuwania UMC kutoka kule Nyamira. Kwa hivyo wewe ni mheshimiwa. Mheshimiwa. Na hebu tuambie, je, unaona hawa viongozi wetu wanaoishi na ulemavu na wanawakilisha wanaoishi na ulemavu wametekeleza majukumu yao vilivyo? Mwenyewe nikiongea ni mlemavu, maana nilichapwa nikaumizwa mnamo mwaka 2014. Kwa hivyo mguu ukiangalia nimewekewa chuma, mkono nimewekewa chuma. Kwa hivyo yangu ni kwa serikali yetu. Kwamba wakitaka kuenda mbinguni tuachane maneno ya siasa. Jamaa kidogo anani. Kwa hivyo unawakilisha walemavu hivi ulivyo. Saa hii tuseme fenye niko hivi ni mlemavu. Nikianza kukimbia sita kimbia. Nikianza kutembea haraka haraka sitafika mahali naelekea. Kwa hivyo kwa wabunge wetu na serikali yetu tukufu. Naam. Ikiwa tunataka kusaidia Kenya yetu, tuangalie walemavu kwanza. Ikiwa tunataka kuenda mbinguni, tuangalie walemavu kwa kwanza. Tukifika wakati wa siasa kama saa hii, wapunge wakiingia kule masinani, watafute walemavu, wawatumie kama wanataka wawasike mkono, wataenda mbinguni watachukua kola sawa. Asante. Umesema tu nani? Naitwa Chuma Mogeni, ambaye nilichaguliwa na Waipa wakati wa kuingia kama kansala. Saa hii nawania na KPP. Asante sana Juma, endelea kuwakilisha walemavu. Asante sana. Ah, shukran. Na wewe baba waitwa nani? Mimi naitwa Michael Katumo. Michael Katumu. Kioko, ya. Wewe pia ni mheshimiwa? Si mheshimiwa, lakini mimi ninachangia kuhusu walemavu. Twende kazi. Sasa ile hivyo, walemavu wako na shida. Na wakubwa wale waheshimiwa kule mashinani pahali wako wanafaa kuangalia walemavu. Isikuwe juu unakutana na mlemavu ndio huyu amesukumwa na wheelchair. If government inaweza kutoa pesa ya walemavu. Although iko, lakini ifuatiliwe na waheshimiwa wetu. Kwa hivyo unasema waheshimiwa hawafuatilii hii pesa inatumikaje? Wao wanatoa, lakini inaonekana kuna vile inafaa kupeanwa vilivyo. Nani anafaa kufuatilia? Tukianzia na viongozi wale MCA wanajua mashinani yote.
Juu MP hata toka pale, aende akashughulike sana juu amesha sema pesa ndio hiyo. Tafadhali waheshimiwa wale wako, waangalie wale wako mashinani. Waangalie wale mafu. Asante. Na unapo mheshimiwa timu ametetewa kwamba pesa ashatoa, MCA watafute zinakwenda wapi. Asante sana. Mwingine wa mwisho hapa, jina uto nani? Kwa majina naitwa Moses Kachike. Moses Kachike. Wewe unawakilisha kina nani? Mimi ni daktari na ni mkazi wa Baringo lakini nafanya Nairobi hapa. Nilipoona public parliament hapa mkiuzungumzia mambo ya ulemavu, nikaona ni vema nichangie. Tumeona hawa ndugu zetu, we call them differently able. They have been actually, we want to congratulate Dr. Ole Sangok, who is in charge of all the people who are living with disability. He has actually tried, he has channeled their resources. I want to appeal to the government of Kenya and all leadership to ensure that they go back to the mashinani pale kuona wale ambao wako na hiyo shida wapate kupatia hizo hela ili wapate kusaidika. Lakini je, unaona wabunge wale ambao tuliwateua tukawachagua kule ndani wanapitisha sheria ifaavyo, wanaweka tenga pesa na kufuatilia zinakwenda wapi vilivyo, ama pia hao wamezembea kwa kiwango fulani? Wamefanya kiasi, lakini kiwango kikubwa bado kinahitajika kisukumwe ili waweze kuwasaidia hao. Unaona wangepatiwa kama nafasi ngapi kule bungeni mbali na hizo walizonazo chache chini ya 10? Wakipatiwa hata nafasi zaidi ya 20 sio mbaya. Naam. Yeah. Shukrani sana. Asante sana daktari, amezungumza vizuri sana na tutachukua maoni zaidi iwapo muda utaruhusu labda mwishoni mwa kipindi, lakini wacha turudi katika mjadala wetu huu. Kumbuka tunajadili uongozi na ulemavu. Uongozi na ulemavu ndo tunajadili. Tuanze pale katikati kwa Maria Njeri. Wewe ungependa kuwa mbunge, MCA, gavana, maana najua unapenda sana uongozi. Mimi naangalia kuwa rais. Unataka kuwa rais? Naam. Aha. Tutaona miaka 20 kuja. Miaka 20 ijayo. Naam. Utakuwa umevunja rekodi ya dunia. Mwena. Na utakuwa umeweka rekodi Kenya. Naam. Mheshimiwa Wanyonyi unaweza kuwa running mate wake labda, unaweza kumpiga jeki akitaka kuwa rais. Nafikiria 20 years mimi nitakuwa nimestaff kulingana na ukilingana miaka yake na yangu. Kwa hivyo pengine wakati huu tunaweza tukaangalia. Uko na umri gani Maria? Mimi 23. 23. Na sasa hii hutaki kuwa kuingia katika kuwania kiti chochote, mheshimiwa Wanyonyi kwa hapo anaweza kusaidia katika campaigns. Sasa hii kazi yangu iko chini. Iko kwa watu. Unaanzia chini. Nataka kuanzia chini. Mheshimiwa Wanyonyi, ulianzia chini kama yeye ama ulitaka tu kiti? Mimi nilianzia chini. Hata niko na shirika ambalo linaitwa Kenyan Paraplegic Organization. Ambalo linasimamia masuala ya walemavu. Naam. Na nimefanya kazi ya kusimamia masuala ya walemavu kwa muda mrefu. Naam. Ndio nikakuja nikaingia katika ulingo wa siasa. Mm. Na kuingia kwangu kwa ulingo wa siasa nilitaka tu kupeana sauti yangu ya kuhakikisha ya kwamba sauti ya mlemavu inasikika. Naam. Na ya kwamba ni kaangalia pia ni kuwezesha walemavu, ya kwamba mara nyingi wanasema mlemavu hajiwezi. Mm. Lakini sisi tulijitokeza tukasema walemavu wanaweza pia. Wanaweza. Ndio nilienda huko nje nikapikania kiti ya Westlands. Mm. Si kungoja nipewe ama niteuliwe. Nikaenda nikapikania na nikakuja nikashinda hiyo kiti. Ukamua. Ya kuonyesha ya kwamba hao walemavu pia wanaweza hata akakuwa rais wa inji vile Maria anasema hapa. Kwa hivyo naamini Maria anaweza kuwa rais wa inji. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Dan, kuna sehemu moja nafikiri ambayo pengine tunafaa kuiangalia. Mtazamo wa kiakili, kisaikolojia, kama Maria tuseme asimame kiti cha urais na akose. Mm-hmm. Anaweza athirika vipi ama tunafaa kumsaidiaje hata anapoingia pale? Hata mbali na hiyo. Eh. Kila mtoto anayezaliwa na ulemavu mara nyingi yule mtoto anakuwa na ari ya maisha kama mwingine yoyote. Mm. Ana maono yake, anataka kuwa nani katika maisha. Na mara nyingi ni sisi watu tunaojiona tumekamilika. Ijapokuwa pia tuna ulemavu wetu wa akili saa zingine. Mm.
na ujinga mwingi. Mwingine akasema iti watu wote ni wenda wazimu. Kabisa. Ni kiwango tu ndo kinatofautiana. Sisi ndo tunawafanya wao wajihisi ya kwamba hawajakamilika. Naam. Na kwamba hawawezi. Mm. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba wengi wanakuwa na ugandamizo wa akili, wanahisi ni kwamba hawana ari ya maisha, ama kwa lugha mkopo tunasema self esteem, wanapitia stress nyingi sana kwa sababu watu hawajawakubali na kuwapatia fursa sawa. Lakini kwa kiwango chengine tunaona disability association anasema wana deal na mambo ya walemavu, sana sana kuwapatia pesa kujisaidia, pengine kuanzisha biashara, kupata magurudumu na mambo mengine mengi. Lakini je, katika kiwango cha kuwasaidia kama mimi mwana mshauri na saa, ningependa kujua wanawasaidia vipi kiakili? Maana wengi wao wameathirika. Mm. Wanajiona ni kama wamekoseka. Hawafai. Kwa sababu watu wamewafanya wajihisi hivyo. Mm. Wengine wamefichwa, yule mtoto amefichwa, haendi shuleni. Sasa unapata kwamba si yule mtoto, jamii inapopata mtu mwenye ulemavu, ikiwa haitaangaliwa vizuri Lofti katika kupelekwa kupitia ushauri na saa, wanajihisi wao ni duni. Mm. Wanamficha yule mtoto. Wanaona watachekwa. Kwa hivyo si yule mlemavu peke yake, hata jamii inayomzunguka napata inaathirika. Na kwa sababu hiyo, wale watu wa kwanza ambao wanastahili kumpatia huduma ya kwanza yule mlemavu na kumtunza na kumpatia mori ya maisha wakikosekana, basi anajiona ni kama ametupwa katika lindi la mashaka. Naam. Mm-hmm. Mheshimiwa, kama alivyosema Dan, labda kwako wewe umefanya, kuna kitu inaitwa mentorship kimombo, kama kielelezo, kuwa kielelezo kwa wale wengine na vile vile kuwakuza. Umefanya hivyo kutafuta viongozi wengine zaidi kama wewe labda, ama umetosheka wewe? Sisi tumefanya kwa sababu viongozi sio katika national assembly peke yake, ama katika bunge la kitaifa. Mm. Tuko na viongozi kwa viwango mbalimbali mpaka katika county assemblies, na kuna viongozi ambao pia wako katika mashinani. Kwa hivyo kitu ambayo natakana, ambayo kitu ya kwanza kabisa yenye natakana tufanye katika nchi yetu ni kuelimisha watu chinzi ya mambo ya ulemavu. Kwa sababu watu wengi hawaelewi kabisa. Kwa mfano mtu akiniona saa hii nikitokeza hapa kwa street na hii kiti yangu ya makurutumu, utaona vile wanahangaika, wanataka kunisaidia kwa njia fulani ama ingine. Hawajui ya kwamba mimi naweza nikachiendesha tu mwenyewe katika hii street, nikaenda penye nifanye mambo yangu. Ama nikitaka usaidizi wowote nitaitisha. Lakini wakikuona tu ile mental reaction yao ya kwamba unatakana usaidizi, wanaanza kuhurumia. Na kwa hivyo sisi tunataka kusema ya kwamba wakati mwingi tunataka usaidizi, hatutaki huruma. Na hiyo mambo ya huruma ndiyo naleta kutunisha watu. Unapata mtu anatolewa nyumbani, analetwa hapa akae kwa street akiomba, aombe pesa. Mm. Lakini tunasema watoto ama mtu yoyote awezeshe afanye mambo yake. Kama ni mtoto apeleke shuleni asome. Kama ni mtu ambaye amesoma na amefika kiwango ya kutafuta kazi, apewe pia nafasi ya kuwa kazini. Kuna watu wanatumia walemavu vibaya. Nimeona watu wanabeba watoto ambao wamelemaa, wanaenda na waweka kwenye barabara ili narafu anakaa kando ili angalie pesa ngapi raia watambwagia yule mtoto jioni achukue, alafu waje wachukue zile pesa na wachukue mtoto kesho atamrudisha pale pale. Kwa nini mji wa kisasa kama Nairobi na nyinyi kama viongozi ambao ni walemavu mmefanya nini kuhakikisha watoto wanatolewa na wale watu wanaotumia watoto hawa vibaya wameshikwa na kuchukuliwa hatua za kisheria? Pengine kuwe na sheria ya kusema hakuna kuombaomba barabarani. Stahili kuwa katika barabara. Lofti iko. Kuna hiyo sheria. Lakini kana na hatufuati masheria. So imekuwa na unisaidie. Kwa jina ya kimombo inaitwa cartel. Cartels. Imekuwa cartels. Hii ni biashara. Hii ya kuomba. Ya kuomba. Si ya kusaidia mtoto. Kweli. Imekuwa biashara kwa watu wengine. Mheshimiwa, hii sheria inasema ipo kweli kwamba tusione mlemavu anaomba. Tusione asiye na miguu, asiye na kipofu. Maana wako wengi kweli kama anavyosema. Nasikia paka wengine wanakuwa imported kutoka nchi jirani za Tanzania, Uganda. Tanzania. Wanakuja wanaomba.
hiyo sheria ipo? Sheria iko katika kiwango mbalimbali. Kwa mfano, wewe ukichukua mtu ambaye unamtumia kufanya, ni kama ile mtu anachukua mtoto anaenda kumpeleka kwa studio afanye ukahapa. Hiyo sheria itakuchukuliwa mkono mrefu kwa sababu wewe una, ni kama una, you are enslaving that person. Unamfanya yeye akae pale na siku ikiisha unachukua hizo pesa zote unamnunulia chakula peke yake. Hiyo sisi tunasema ya kwamba ni ukosefu wa haki ya kibinadamu. Kwa hivyo sisi tunalazima tukukiuka haki zake kama mwanadamu. Kukiuka haki zake. Lakini hii mbali na hiyo mheshimiwa, hiyo inaweza kujitokeza katika njia mbalimbali. Kuna hii ya kwamba kusiwe na walemavu kuomba kabisa. Hatuwezi kuwa na sheria kama hiyo kwamba tukiona mlemavu anaomba tunamuuliza umeletwa na nani? Walemavu kwenye street. Waweze kushikwa. Manake sisi waweze kuondolewa. Tumefanya hizi taarifa katika vyombo vya habari lakini hatuoni matokeo kutoka kwa wabunge na mashirika. Unajua sasa tusiseme wabunge. Hii tuseme sasa sisi wote. Sisi kama wa Kenya. Wewe na mimi tumefanya nini? Kwa sababu tukisema wabunge, naam, tutakuwa na wabunge ni wachache mno. Kwa sababu tukisema mimi kama wanyonyi, nijitokeze kwa street niseme sasa tutafute wale watu ambao wanaleta watu kuomba. Ama wale wanaomba. Mimi nitaweka sheria. Naam. Lakini siwezi nikaenda street nikaanza ku supervise ya kwamba nani amefanya hii, nani amefanya hii. Kweli. Kuna mtu mwingine lazima afanye hiyo kazi. Mm. Na lazima tuchiangalie kiundani pia. Sisi kama wananchi, wewe kama jirani, wewe kama fulani, unaona huyu mtu ana mtoto mlemavu kwa nyumba yake. Mm. Na huyo mtoto haendi shule. Huyo mtoto ndio mnaona anapelekwa katika street anaenda kuomba. Mm. Kwa nini wewe kama jirani uwezi ukaenda hata ukapika report ukasema ya kwamba jirani huyu amenyima mtoto yake haki ya kujiendesha ama kwenda kusoma. Hiyo ndio kitu tunatakana tufanye kwa sababu tukiangaza tu upande moja tutaendelea tu kulaumiana na kuendelea ku kusema huyu achafanya huyu hajafanya. Lazima tuangalie sisi yote kwa jumla. Naam. Tunafanya nini hata kama ni ndogo namna gani? Naam. Kwa mfano mimi nikiwa katika kabla niende bunge nilifanya kazi katika Nairobi City Council kama councilor. Na nilipokuwa pale tukaanzisha sheria ya kusema ya kwamba katika studio zote za Nairobi siekezwe mahali pa mlemavu akikuja katika studio ya Nairobi. Kwa mfano kama amepepa kwa gari, kama anaendesha gari awe na mahali pa kuwekesha gari. Tukasema mahali pa street watengeneze mahali kama mtu anatumia kiti ya makurutumu awe na mahali pa kupandia kiti patala ya kupitia kwa hizi vikingio zenye ziko kwa barabara. Naam. Na hiyo inasaidia pakubwa kwa sababu ukikuja kama vile nimekuja hapa. Kufika hapo kufuka hiyo hapo kuja hapo kama singekuwa na watu wa kunisaidia ingekuwa ngoma. Ni ngumu sana. Mm. Kwa hivyo lazima tuangalie kwa jumla mazingira ambayo inawezesha mlemavu aishi maisha ambayo ni ya sawa sawa ni iko bora. Naam. Yeah. Mheshimiwa, sasa ukitoka hapa kwenye Kimasomaso, ukirudi bunge Kimasomaso kimekutuma ukasaidie kuwe na hii sheria, hatutaki sisi tuone mlemavu akiomba. Iwe nani atatekeleza, nani atafanya nini, ilio nafikiri litakuwa jukumu lako. Ama wasemaje Maria? Ama wewe unataka muendelee kuomba? Mimi hata hiyo ya kuomba mimi nailaani kabisa. Na nitasema hivi. Naam. Hiyo sheria tutaanzia katika County Assembly kwa sababu wao they are the owners of the city. Yes. Tutaanzia tutaanzia katika County Assembly because County Assembly sahi mfumo wa siasa sahi. Hilo ni bunge ndogo ambao wakitunga sheria. Kwa mfano sahi vile tunafanya hii kipindi hapa. Wanatuona. Wakikuja hapo waseme nyinyi mfurushwe mtafurushwe. Sababu hao ndio wako hapa. Wao ndio implementers wa sheria ya city council. Asante mheshimiwa, tunamalizia maneno kwa mwisho Dan. Mkazo zaidi ya kwamba kuwe na sheria pia ya kuangalia ile mental health. Naona. Afya ya kiakili ya walemavu. Wanapitia stress nyingi sana. Ari yao ya kimaisha saa zingine inashushwa kulingana na vile watu wanavyowachukulia kama vile Maria alivyosema kwa lugha mkopo stigma ambayo inawagandamiza sana. Tuwe sheria ambayo wao pia wanaweza kupitia ama iwe kuna washauri na saa wako pale kuweza kuwasaidia wao
maana wengi wao hawana uwezo pengine wa kwenda katika session kama hizo, wawe wanaweza kwenda pale na kuhudumiwa ili kusudi wawe na ari ya kimaisha kama watu wengine wote. Naam. Na wazidi kuendelea. Asante. Maria, uko na sekunde 30 dakika moja tukimalizia. Watu wako na ulemavu ni watu, maana ya kwanza. Tena kuwasaidia maisha yao ni kazi ya jamii. Si kazi ya bunge au ya sheria. Ni kazi ya sisi wote. Naam. Asante. Kwa hivyo jamii ijitokeze pia kuangalia hizo haki. Asante sana mrembo wetu Maria Njeri kwa kufika. Shukran sana. Mheshimiwa, wewe nafikiri utamaliza katika hali ya kisiasa. Tukimalizia pale Westlands, una nafasi ya kurudi ama kuna wale mavu wenzako wanaoishi na ulemavu wenzako wamejitokeza kukungoa, mambo yakoje tukimalizia? Mimi bado na nitaenda kuania kiti cha Westlands. Nafikiria ile kazi nimefanya nitarutishwa. Niko na hakika kwamba watu wa Westlands watanipa nafasi ya pili ili nihutumie sio tu walemavu pate wananchi kwa jumla. Manako nawakilisha wote. Nawakilisha wote. Na lakini mimi kwa kawaida huwa nasema hivi. Mimi nawakilisha watu viwango mbili. Kuna wale wamenichagua katika eneo la Westlands. Na kuna ile sehemu nyingine ambao ni ya walemavu ambao wako Kenya nzima. Kenya nzima. Kwa hivyo ulemavu popote penye yupo anajua kwamba akona mwakilishi mahali fulani. Na mimi ninawakilisha haki yao. Nani anataka kukungoa pale? Tuko na wengi. Na nakupa wasiwasi. Tuko na wengi, tuko na wengi. Eh. Mimi niko katika upande wa NASA na kuna wenzangu wanatoka upande wa Jubilee. Wanakuja tutaminyana nao tu. Utawanasa? Tunawanasa. Timu Wanyonyi ashanoa makali. Nafikiri ameweka gundi, manake gundi ndo unasa. Ameweka glue kwenye mikono, sijui ama ni wapi atanasa wale wenzake wa mrengo ambao unapingana naye. Shukran sana mtazamaji. Kabla kumaliza nitakuchekesha kidogo, manake tumekuwa tukifanya mambo pevu, lakini si vibaya ucheke kidogo katika kimbwanga. Tazama alafu turudi kumaliza. Na mtazamaji, asante sana, imekuwa fahari yangu kuwa nawe kwa saa nzima kutoka tenashara hadi saa moja tunamalizia. Tumekuwa na mbunge wa Westlands Timu Wanyonyi akiweka wazi yote ya walemavu, vile vile mrembo wetu Maria Njeri, kereketwa wa masuala haya vile vile, na mwanashauri Mlumbi Dan Mgera ambaye pia ameweza kutusaidia kuyababadua haya mambo yote. Mimi nimekuwa kwa Lofti Matambo, sina la ziada, nasema shukran sana kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima huu wa kurekod ama kuweza kufanya kipindi Kimasomaso kwa mara ya kwanza mtaani. Mtayarishi wangu Faith Makena pamoja na wapiga picha, mwelekezi Auli na wengine wote, asante sana. Nitaondoka lakini wewe tulia hapo kwenye KT News, manake taarifa kwa lugha teule ya Kiswahili zinakujia katika muda usio mrefu. Asante, uwe na weekend ya kukata na shoka.